Nakumbuka siku ya kwanza tulokutana kwenye klabu iliyopo Kijito Nyama. Bila kusita nikakufuata ulipokaa, maana ulikuwa peke yako si dakika wala saa. Nikakusalimia ukaitikia, na ndipo stories zikafuatia. Ukasema unaitwa Mary na upo single. Kimoyoni kahisi nimepata bingo. Tukapeana namba za simu, mziki kwa mbali kichwani kiwa na steam. Mara punde mapenzi ni moto moto, wala sikuamini, labda kahisi ni ndoto. Neno lako kubwa ulisema hutoniacha, tutakuwa pamoja tena zaidi ya mapacha. Nimekuwa kipofu pa kushika sipaoni, mondoka umeniacha, nimebaki alone. Wahenga walisema kizuri ya kidumu, mwondoka umeniacha na hali ngumu. Siku moja tukiwa ndani ya gari, kutahamaki ghafla tukapata ajali. Na hayo yote sababu ya mwendo mkali. Nakumbuka ulinambia punguza na speed kali, moja kwa moja mpaka hospitali ili wamsaidie kwa kila hali. Walimpokea na kwanza matibabu, nafanya yote nampenda ndo sababu. Baada dakika chache daktari alitoka, nikamfuata huku jasho likitoka. Nikamuliza vipi kuhusu Mary, akanijibu sio Mary bali ni mwili. Alikufa na mimba kabla kiumbe kijatoka, na hapo ndipo kashtuka kumbe naota.